Hello, karibuni tena kwenye channel yetu ya KingoFarm. Leo hii tutaangalia vitu 10 ambavyo vina kemikali mbaya au sumu kwa kuku, vyakula ambavyo unaweza ukampa kuku akala, lakini vyakula hivi baadaye vikamdhuru kwa sababu vinakuwa vimecontain kemikali mbalimbali ambazo hizi kemikali zenyewe ni sumu kwa kuku. Kwanza kabisa tuangalie dalili za kuku ambaye amekula kitu ambacho kina kemikali mbaya au kitu ambacho kina sumu. Kwa sababu unaweza tu ukamwona kuku kau unahangaika kumtibia, kumbe haujui tatizo ni nini. Sasa utakapoona kuku ana dalili hizi, basi ujue kuku wako amekula kitu ambacho kina kemikali mbaya au sumu. Dalili ya kwanza, kuku huwa anahara. Yaani kuku wa kila kitu chochote kile ambacho kina sumu au kitu ambacho kina kemikali mbaya, kuku huwa anahara sana. Mara nyingi mwaro wake huwa unakuwa ni mweupe, unakuwa kama anahara kitu ambacho kama ule muharo wenye rangi nyeupe kama chokaa. Anahara sana muharo huu mpaka anaishiwa nguvu. Yaani anahara hali chochote, anahara tu. Muda wote akikaa kidogo basi utakuta amehara ule muharo mweupe ambao upo kama chokaa. Mwisho wa siku anaishiwa nguvu. Miguu yake inakuwa inaishiwa nguvu, na mara nyingi miguu ikiishiwa nguvu kama anakuwa anairudisha nyuma. Anairudisha nyuma, baadaye utamkuta amekufa. Lakini kitu kingine utamkuta anasinzia sana, halafu hana nguvu. Yaani anakuwa ni kuku anayesinzia halafu hana nguvu. Lakini pia utamkuta hawezi kutembea vizuri. Anakuwa anatembea ni kwa kupepesuka sana. Na kitu kingine utakuta ni vifo vya ghafla vimekuwa vingi sana. Yaani unaweza ukaingia bandani ukakuta hata kuku 100 au 50 au 30. Yaani ni kuku idadi kubwa sana wameondoka. Basi ukiona tu hivyo, nenda kaangalie kwenye maji yao wanayokunywa kuna kitu gani, au chakula wamekula kitu gani. Basi ukiona hivyo ujue kuna kemikali ambayo wao kwao sio rafiki. Kwa hiyo imewapelekea wamepata changamoto kama hizi. Na wakati mwingine huwa wanakuwa wanapumua kwa shida. Unamkuta kuku anapumua kwa shida. Kuku anakuwa anapumua kwa shida, lakini pia anakuwa hana hamu ya kula. Anakuwa anakosa kabisa ile hamu ya kula. Basi ukizikuta dalili kama hizo, moja kwa moja kaangalie kuku wako, huenda kuna kitu wamekidonoa ambacho kina kemikali, au kwenye maji yao yale ya kunywa huenda kuna kitu ambacho sio kizuri, kinaweza kuwa kimeweka sumu au kimeweka hiyo kemikali mbaya ambayo kwao sio rafiki. Sasa tuendelee kuangalia hivyo vyakula ambavyo vina kemikali mbaya au vina sumu kwa kuku. Kitu cha kwanza ambacho kina kemikali mbaya ni vyakula vilivyoharibika. Yaani chakula ambacho kimeharibika usipende kumpa kuku. Hasa vyakula ambavyo vimeoza, vimevunda, hivi mara nyingi huwa vinatengeneza pia bakteria, fangasi. Vinakuwa vina vitu ambavyo kwa kuku sio rafiki, vinaweza kumdhuru kuku moja kwa moja akafa au akapata changamoto kama ambazo nimekutajia hapo kwenye hizo dalili za huyo kuku ambaye amekula kitu chenye kemikali. Lakini kitu kingine ambacho kina kemikali mbaya au kina sumu kwa kuku ni zile mbegu za apple. Hili tunda la apple au wanaita tufani. Mbegu zake akila lile tunda kunakuwa hamna shida yoyote. Lakini akila zile mbegu, kuku wako anakuwa amepata sumu, na lazima umuone katika dalili hizo ambazo nimekutajia hapo nyuma. Kwa hiyo hata ukitaka kumrushia kuku wako apple, kuwa makini sana. Hakikisha zile mbegu umezitoa kabisa. Hata kwa wale ambao tunatengeneza hii apple cider vinegar kwa ajili ya kuku, basi hakikisha zile mbegu za ndani unazitoa kabisa kwa sababu ni sumu. Lakini pia kitu kingine ambacho ni sumu kwa kuku ni kwenye parachichi pale. Kuna ile mbegu ya ndani ya parachichi pamoja na yale maganda yake ya nje. Kwa lile parachichi ambalo linaliwa na binadamu, lile halina shida yoyote, isipokuwa ni ile mbegu pamoja na yale maganda. Kuku wako akila yale maganda ya parachichi au ile mbegu ya ndani ya parachichi, basi utawaona wakionyesha dalili kama hizo, kwa sababu hivyo viwili vyenyewe huwa vinakuwa vina kemikali ambayo sio rafiki kwa kuku. Lakini kitu kingine ambacho kinaendana na hii, sumu nyingine ambayo inaendana na hii, ni ile ambayo ipo kwenye yale maganda ya viazi mviringo. Hivi viazi vinavyopikia chipsi, hasa vikitengeneza ile rangi ya kijani. Kuna viazi mviringo hivi vikikaa sana juani au mashambani, muda mwingine huwa vinakuja vikiwa vina ile rangi ya kijani. Sasa ile rangi ya kijani ukiwapa kuku kiazi cha design ile, hata tu kiazi cha kawaida sio kizuri kwa kuku. Kiazi cha chipsi, au ukawapa yale maganda ya hiki kiazi cha kijani, ukiwapa hivyo kuku wako wataathirika na kemikali ambayo ipo kwenye yale maganda. Na hii kemikali inafanana kabisa na hii ya kwenye mbegu ya parachichi pamoja na maganda ya parachichi. Lakini chakula kingine ambacho ni hatari pia kwa kuku ni nyanya. Nyanya yenyewe kama yenyewe pamoja na yale majani ya nyanya. Hivi vyote viwili ni hatari kwa sababu vyote vina kemikali, lakini pia ile nyanya huwa inasababisha typhoid kwa kuku.
kuku. Kuku wako wakila nyanya utawakuta wakihara sana, sasa mwaro wa njano iliyopauka pamoja na kijani iliyopauka. Kwa hiyo sio kitu kizuri cha kuwapa kuku kwa sababu wanaweza kupata typhoid, lakini pia wanaweza kukutana na hizo kemikali ambazo ni hatari kwenye miili yao. Na kitu kingine, chakula kingine ambacho hautakiwi kumpa kuku na kina sumu ni mimea jamii ya kunde. Kuna maharage, kuna kunde zenyewe, kwa kuna ile mimea yote ile jamii ya kunde, sasa vikiwa vibichi. Yani vikiiva unaweza kuwapa wakala, wanawasipata shida yoyote ile. Ila vikiwa vibichi, maharage mabichi pamoja na hizi kunde mbichi, yani mimea yote hii ya kunde alafu iwe mibichi, huwa ni hatari kwa kuku kwa sababu kuku wakidonoa hivi waga wanashindwa kabisa kufanya mmeng'enyo wa chakula. Inaenda kuwaletea shida kwenye mmeng'enyo wa chakula. Ile kemikali huwa inaleta shida kwenye mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo utakuta kuku wako hawachangamki, wanasinzia, wamedhoofu. Ni kwa sababu utakuwa unawapa hii mimea jamii ya kunde ambayo haijaiva. Kama unataka kuwapa, wachemshie halafu uwape, ila usiweke chumvi. Na kitu kingine hapo naenda ni kwenye chumvi. Chumvi, kuku anahitaji chumvi lakini kwa kiwango maalumu. Lazima umpe chumvi kwa ajili ya kumpa madini, lakini anahitaji kwa kiwango ambacho ni maalumu au kwa kiwango kidogo sana kutokana na uhitaji wa chumvi kwenye mwili wao. Ila ukizidisha chumvi, aidha kwenye maji au kwenye chakula. Kwenye maji mara nyingi huwa hatuweki chumvi. Ila kwenye chakula huwa tunaweka kwa kiwango kidogo sana, kwa kiwango maalumu. Ukizidisha chumvi kwenye chakula, kuku wako wataharisha. Yani hata wewe mwenyewe unaweza usijue ni ugonjwa gani. Unaweza kukuta tu banda zima linaroa na kuku wananyong'onyea wanakufa. Basi ujue umezidisha kuwapa chumvi. Yani chumvi ina yale madhara ya moja kwa moja. Ni hapo hapo utakapowapa. Na hapo ndio wataanza kupitia hiyo changamoto ya kuharisha mpaka wanakufa. Kwa hiyo unavyotengeneza chakula kuwa makini sana kwenye chumvi. Yani ikifika kipengele cha chumvi, fuata vile vipimo maalum. Kwa wale ambao wana vitabu vyetu nadhani mmeona, tuna kipimo maalum cha kuweka chumvi na huwa tunasisitiza hapa kwenye chumvi. Usije ukaona labda ni kiwango kidogo ukaongeza, hapana. Tumia kiwango kile kile. Ukithubutu tu kuongeza, kuku wako wataharisha sana. Japokuwa hii chumvi pia ni muhimu kwa ajili ya kuwaongezea madini na kuwafanya waweze kuwa imara zaidi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Na kama hauwezi kutumia chumvi kwenye chakula, kuweka chumvi kwenye chakula, pia tunakushauri ununue vitabu vyetu. Hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji, kitabu cha Ufugaji Bora wa Kuku wa Kienyeji, kitabu cha Ufugaji wa Broiler. Inategemea na wewe unafuga kuku wa aina gani. Ukijua unafuga kuku wa aina gani, ukituambia sisi tutakushauri uchukue kitabu gani ambacho kitakuwa kina formula ambayo inahusika kwa hao kuku. Kote huko utakutana na chumvi, lakini kiwango utakachokutana nacho ndio kiwango maalum na kiwango sahihi cha kuwapa. Hivi vitabu vitakusaidia sana kupunguza gharama ya chakula. Kwa sababu vina formula simple tu ambayo unaweza ukatengeneza kwa malighafi za kawaida na ukapata chakula bora, ukawapa kuku wako wakakua vizuri, wakataga vizuri mpaka wewe mwenyewe ukafurahia ufugaji. Kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Ukilipia unatumiwa soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp. Kama unafuga kuku aina yoyote ile na una changamoto yoyote, tunakushauri. Kuna kitabu cha mwongozo wa kuwafuga, tiba za asili, inategemea na changamoto yako ni changamoto gani. Kila kitabu bei yake ni 10,000 tu. Lakini pia chakula kingine ambacho kina shida kwa kuku ni chakula ambacho kinakuwa kina sukari nyingi sana. Sukari pamoja na vitu jamii ya chocolate. Zote hizo nadhani ni sukari. Usipendelee kabisa kuwapa kuku wako vyakula hivi kwa sababu pia huwa vinawapa kama sumu au kemikali ambayo hawahitaji kuku wakila. Lazima tu wapate changamoto kwenye afya yao au kwenye miili yao. Lakini chakula kingine au kitu kingine cha mwisho ni kitunguu maji. Hapa kwenye kitunguu maji naomba unisikilize kwa umakini. Kitunguu maji ni tiba nzuri sana ya mafua kwa kuku. Na wakati mwingine huwa tunawakatia vipande wanadonoa, na pia tunaweza kuweka kwenye maji yao ya kunywa wakanywa. Ni kinatumika maalumu kama kuku wako wana mafua. Na penyewe huwa tunatumia kwa muda wa siku 2 tu kwa sababu ya nguvu ambayo ipo kwenye kile kitunguu maji. Kitunguu maji ni kizuri sana kwa kutibia mafua ya kuku. Lakini hiki kitunguu maji huwa kina madhara hasa kikizidi. Ndio maana pale huwa tunashauri sana kama unatumia kitunguu maji tumia kwa siku 2 tu. Na madhara makubwa ya kitunguu maji yapo kwenye kukausha damu. Kitunguu maji kina asili ya kukausha damu. Kwa hiyo ukiwa unawapa kuku wako watakuwa kama vile wanapungukiwa damu, wanalegea, wanakufa. Kwa hiyo kitunguu maji kitumike maalum kwa kuku ambao wana mafua, lakini muda wa kutumia ni siku 2 tu. Usitumie kama booster, usitumie kwa ajili ya kuwapa tu kwa ajili ya kuwakinga, hapana. Usipendelee kabisa kutumia kitunguu maji. Na kama unafuga
unafuga kuku wa kienyeji, basi usipende kutupa ovyo vitunguu maji. Kama unaweza kutumia labda ukakitupa, kuku wakaja wakakidonoa, usipendelee kabisa, kwa sababu kitunguu maji na huwa kina madhara makubwa sana kwa kuku. Sasa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vina shida sana kwa kuku. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini kama mfugaji kwenye vitu kama hivyo ambavyo nimekutajia. Niwakumbushe KingoFarm tuna vitabu vyenye miongozo mbalimbali ya ufugaji. Vitabu vipo 5, inategemea unafuga kuku aina gani na una changamoto gani. Ukitueleza tutakushauri uchukue kitabu gani. Kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Ukilipia unatumiwa papo hapo soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp, au kama una email utatumiwa kwenye email yako. Vile vile tuna kundi la mafunzo ya ufugaji, kundi la WhatsApp ambalo ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi 2. Ukilipia hii 8,000 utaweza kuuliza maswali yako na utajibiwa. Pia kama unahitaji ushauri wowote kuhusiana na ufugaji utapewa na utaelekezwa sehemu ambazo unaweza kupata vifaranga bora, chakula bora cha kuku, ukiwa tu kwenye ile kundi ambalo linalipiwa ada 8,000. Pia KingoFarm tunauza incubator ambazo zinafanya vizuri kabisa kwenye kutotolesha mayai. Incubator zetu ni nzuri kabisa, ukiachana na hizi za Kichina, za kwetu ni nzuri.